Yes. Endelea kuishi kidijitali, ndivyo ninavyoweza kusisitiza. Usikate tamaa katika kupambania ndoto yako, haijalishi utatumia muda gani kujifunza. Kikubwa usikate tamaa. Leo katika video hii nitaenda kueleza jinsi ya kuweza kutazama video YouTube na kuweza kulipwa. Fuatana nami hatua moja baada ya hatua nyingine. Nitatumia hatua 4 kueleza hatua kwa hatua. Kwa hiyo anza hatua ya kwanza mpaka yani kunifuatilia katika video hii. Jambo la kwanza ni kuingia kwenye simu yako ama kwenye kompyuta yako, kisha moja kwa moja ingia hapo kwenye login kama mimi ambavyo unaona hapa tayari nimesha login. Ukibofya hapo itafunguka kama hivi. Kifuatacho ni kwenda kuselect sehemu ya games, alafu moja kwa moja tuweze kuona jinsi ya kuweza kuanza kutengeneza pesa. Utabofya kwenye hizi alama 3, alafu nenda kasearch kwenye eneo la games. Hapa tenda kwenye games hapa, utabofya kwenye games moja kwa moja utaona kama hivi. Sasa hapa chagua channel yote ambayo unaipenda ama eneo ambalo unalipenda lenye games kama hivyo. Let's say uta select kama utaweza kuangalia wote ambao wanatazama zaidi, tunaweza kuangalia labda hapo 66 45 77. Hebu tuende kabofya kwenye 77 hapa tutaweza kuona live games ambazo zinaendelea kwa hivi sasa. Utaona hapa kuna live games ziko nyingi sana. Sasa moja kwa moja unaweza kuchagua ile ambayo ina watazamaji wengi zaidi. Hiyo ndio ambayo na wewe unaweza kaamua kushuka nayo moja kwa moja ukaanza kutengeneza pesa. Mfano hii hapa ya mashuka in the house, unaona, unaweza kaanza nayo hii. Sasa hebu tuende kwenye hatua ya pili. Hapa tutacopy link. Mfano tukaselect hii, alafu moja kwa moja tuna copy link ya hii video moja kwa moja. Ikifunguka hapa nenda kabofya kwenye share. Kama unatumia simu yako, kama unatumia kompyuta sijali, kama unatumia simu nenda bofya hapa kwenye eneo la share, alafu kifuatacho utakoja ucopy link ambayo itaonekana hapa. Ama unaweza ukaselect hapa alafu ka copy current link na moja kwa moja itakuwa ni rahisi wewe kuweza kusikia. Sasa mimi nimeshafunguka, nitacopy link hapa, nitacopy link hapa. Sasa moja kwa moja ukicopy link hii achana nayo. Hapa achana nayo, sitazame hiyo game, achana nayo. Tenda hatua ya pili. Hatua ya pili, ingia kwenye simu yako ama kwenye ukurasa mwingine, andika 7r6.com. Andika hivyo 7r6.com kama hivi, itafunguka ukurasa kama huu. Nishafunga ukurasa kama huu hapa ndipo ambapo tunaanza hatua ya pili kuweza kutengeneza pesa. Hapa ni jinsi wanakuambia this is a platform where you can make money with short links. Ni rahisi sana. Utafanyaje hapa kazi usijali. Unaweza ukapaste hapa link yako alafu ikakubadilishia. Mfano mimi ile link ambayo nita control V kupaste, alafu kisha utapress okay. Sasa hapa naomba nikusisitize, unaweza kukopi link, lakini naomba hapa uweze kutengeneza pesa kwa sababu hujajisajili. Nenda kabofya hapa kwenye sign up, utajisajili hapa chini. Moja kwa moja utaenda kwenye kujiregister hapa, jisajili hapa. Bofya kujisajili, ama kama umeshajisajili bofya ku login moja kwa moja. Mawasiliano yao hawa hapo. Unaweza kuwasiliana kupitia Telegram, WhatsApp ama kwa email. Sasa moja kwa moja huko tuhitaji. Unahitaji labda kwenda kujisajili, utabofya hapa kwenda kujisajili moja kwa moja ku sign up. Ukisha sign up, ukishajisajili moja kwa moja itaonekana dashboard kama hii hapa. Mimi tayari nimeshajisajili, dashboard kama hii hapa. Tukishamaliza hapo utakuja hapo utabofya kwenye create link. Hapa utakuja upaste ile link yako ambayo tayari umeshaicopy mfano kwenye ile game. Baada hapo unaweza kama sasa pia naomba nikusisitize. Inawezekana kuna live event, labda mechi ya Yanga anacheza labda na Simba au mechi yote inachezwa, unaweza kaenda copy kama hivi, alafu ka paste hapa alafu kaandika watu. Okay, wacha tuweke hivi. Haitaji dash. Kwa hiyo ni rahisi sana. Wewe unganisha tu, haina shida, mtu atakuelewa tu. Kumbuka bwana unataka kumaanisha nini. Unaona? Atakuelewa tu. Alafu andika tu labda mwanzoni live. Tuone maneno yote hayajazidi. Unaona hapa live Yanga dhidi ya Simba. Sasa baada hapo una copy link. Hii ni hatua ya ngapi? Hatua ya pili ya kuweza kufikia lengo lako. Baada hapo tutaenda hatua ya 3. Hapo tutaenda kwenye ukurasa wako, nenda kasearch stream community. Andika Steam community. steamcommunity.com, alafu press okay. Ukisha press okay, hapa moja kwa moja utaenda kushare. Kama umeshajiunga kwenye ile, umeenda kuchukua link ya games,
hapa ndo tutaenda kucheza sasa na masuala ya kutengeneza pesa. Huku kuna watu wengi wako live muda mwingi sana, muda mwingi wako live duniani kote, na hapo utatengeneza pesa nzuri kazini kwako. Kikubwa kishafika hapa kwenye Steam community, ambacho unapaswa ukifanya ni kuja kujisajili hapa kwenye join stream. Utabofya hapa kwenye join stream, alafu baada hapo sasa mimi nimeshajisajili. Ambacho nakifanya wewe kama hujajisajili, jisajili, alafu kisha njoo kwenye communities hapa, bofya, alafu nenda select kwenye discussion hapa, bofya kwenye discussion. Hapa ndo utakutana na watu ambao wako live muda mwingi, kama dakika ngapi, watu wangapi wako kwenye discussion kama hii hapa, basi inaonekana iko hot. Kwa unaweza ukabofya na uko na watu wako wengi, na wewe unaweza kaja comment yako hapa, alafu kaambatanisha na hiyo link ambayo tayari tumeshaicopy huku kwenye 7r6.com. na baada hapo au unaweza create mwenyewe pia hapa discussion kupitia hapa. Sasa kama hujajisajili, na maana kwamba tafadhali njoo create link hapa, create account, alafu baada hapo utakuwa na access ya kuweza ku create discussion na wewe. Ambacho nakifanya wewe ni kuja kukopi hii hapa game lako, njoo copy hapa, copy hiki kichwa, alafu weka hiyo utaweka hapo labda kichwa chako, alafu naweka link ile ambayo tayari tumeshaicopy huku, tumeshaicreate hii hapa, alafu baada hapo iweke hapo. Ukishaweka hapo, watu wataendelea kutazama na kutengeneza pesa mtandaoni. Hasa tu nikakuonesha jinsi link hii ambavyo nafanya kazi na jinsi ambavyo unaweza kutengeneza pesa. Na hapa ni kwamba unaweza kushirikisha pia hata kwenye social media, inawezekana labda Facebook, inawezekana WhatsApp, kwenye magrupu mbalimbali. Andika maelezo yako alafu ambatanisha na hiyo link. Naenda kuonesha tu moja baada ya nyingine. Utaona link yako itafunguka, alafu utamuuliza mtu yule ambaye amebofya link kwamba tafadhali subiri labda kidogo, alafu ithibitishe. Kumbuke bwana, mimi hapo sana natumia kompyuta, hasa kwenye simu itakuletea labda taarifa chache, labda itakwambia load link yako, itaload labda sekunde kadhaa kama hivi. Wakati huko kuna matangazo kama hivi. Kwa kadri mtu ambaye anaenda kutazama matangazo na nini, wewe huku kwenye dashboard yako huku itasoma bwana hiyo link wamebofya watu wangapi. Sasa ukiandika mfano labda Simba anacheza na Yanga au Yanga anacheza na timu gani ambayo inaweza kuwavutia watu wengi, ndivyo ambavyo hata wewe utatengeneza pesa zaidi. Sasa ikishamalizika hapa sekunde ngapi hizo 10, itakwambia bofya next. Kwa hiyo yule mtu ambaye anatazama link yangu atabofya next. Ina maana kwamba kadri ambavyo anaendelea kukaa kwenye huu mtandao ndivyo ambavyo anatengeneza pesa zaidi. Kwa hiyo hii ni fursa mojawapo ambayo unaweza kutengeneza pesa kutumia video za YouTube. Kama utakuwa na swali lolote, tafadhali acha comment yako kwenye video hii, alafu nami nitapitia na kucomment au kureply ili tuweze kuelekezana kwa undani zaidi. Asante kwa kutazama, hadi wakati mwingine, kwaheri.